Hi, mimi naitwa Esther Nditabura, ninasimamia masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto na malezi bora kutokea makao makuu. Naitwa Jacqueline Bablia, ni mratibu wa masuala ya ulinzi wa watoto na malezi kutoka ukanda wa Pwani. Watoto kwanza. Mimi naitwa Sibilego Malupanga, ni naratibu masuala ya ulinzi na mtoto katika kanda za nyanda za juu kusini, Mbeya. Hi, naitwa Gertrude Resebio, mimi ni mratibu wa masuala ya ulinzi na mtoto na malezi bora kutoka kanda ya Ziwa, Mwanza. Kama tulivyosema, sisi ni timu ya ulinzi na usalama wa mtoto. Hapa tuna fomu ambayo inaonesha jinsi ya kutoa taarifa ya unyanyasaji dhidi ya watoto au ukatili wa kijinsia. Fomu hii kama unavyoiona hapa inajazwa na CCW ambapo tu amepata taarifa ya ukatili au unyanyasaji wa kijinsia umefanyika. Baada ya kuijaza fomu hii, anatakiwa ajaze fomu ya rufaa ambayo ataielekeza moja kwa moja kwa mtoa huduma husika. Lakini fomu hizi zinakuwa na kala mbili. Nakala moja ataielekeza kwa mtoa huduma husika na kala nyingine atabaki nayo yeye. Baada ya kujaza fomu ya rufaa na hii, atafuatilia je, mtoto au mlezi aliyefanywa ukatili amepata huduma inayotakiwa ndani ya siku 3. Baada ya kujiridhisha, atapata kibutu au mrejesho wa fomu ya rufaa, ambapo sasa ataziunganisha fomu hii tunayoiona hapa na fomu nakala ya fomu ya rufaa pamoja na kibutu au mrejesho wa rufaa. Pamoja ataenda kuvipeleka katika ofisi ya asasi husika, yani CSO, siku ya kikao cha mwezi wanapokutana. Nitaelezea jinsi ya kujaza hii fomu yetu ya tukio la unyanyasaji na ukatili pamoja na wa kijinsia. Hii fomu yetu ina maeneo kama 6-7 hivi. Eneo la kwanza linaonyesha sehemu ambayo unaeleza mkoa, halmashauri, kata, kijiji, jina la shirika, jina la mhudumu, namba ya simu ya mhudumu, mwezi na mwaka wa tukio. Sehemu ya pili ni sehemu ambayo unatakiwa kujaza taarifa za tukio kama unavyoona hapa. Taarifa za tukio zinaonyesha nini? Jina la mlezi au mtoto aliyefanywa ukatili, alafu umri wa mlezi au mtoto aliyefanywa ukatili, jinsi ya mlezi au mtoto aliyofanywa ukatili, tunasema jinsia. Eneo la pili, eneo la tukio ni wapi? Ni wapi tukio lilitokea? Lakini pia tarehe ya tukio. Na pia tukio limetokea lini? Muda, masaa mangapi baada ya tukio? 2:36 mpaka 72. Sehemu ya pili, unaweza kaangalia hapa, tunahitaji mtumiwa, jina la mtumiwa. Jina la mtumiwa kama anafahamika, ni vizuri sana ukajaza kwa sababu linatusaidia jinsi ya kufuatilia hiyo kesi ya mtoto. Na pia kinachofuatia sasa, sehemu ya nne, ni aina gani ya ukatili mtoto amefanyiwa au mlezi. Tuna aina 5 za ukatili. Unaweza ukaona hapo, kuna ukatili wa kingono, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kimwili, ukatili kama kutelekezwa na unyonyaji. Kwa aina ya ukatili aliyofanyiwa mtoto ndio utakaoweza kutiki. Na ukitiki aina ya ukatili, kinachofuata hapa chini yake kuna viashiria muhimu ambavyo utakuwa umeviona kwa mtoto aliyefanyiwa au mlezi aliyefanyiwa ukatili. Kila aina ya unyanyasaji au ukatili ina viashiria vyake. Utaweka vema katika kila aina ya unyanyasaji au ukatili katika zile viashiria ambavyo umeviona. Sehemu ya 5, kuna maelezo ya ziada kuhusu tukio lilivyotokea. Utaelezea
tukio limetokeaje, ilikuwaje, alikuwa wapi huyo mtoto au mlezi alikuwaje, utaelezea maelezo ya ziada kuhusu namna tukio lilivyotokea. Hii sehemu ya chini ya sita inaonyesha huduma zilizotolewa. Sasa huduma zilizotolewa ndio tunasema kwa mtoa huduma, ambapo unaandika rufaa inaenda kwa mtoa huduma ambaye umemtiki katika eneo hili. Kamati za ulinzi na usalama na wanawake kwa watoto la jinsia, afisa ustawi, kituo cha afya, dawati la jinsia na watoto na mengine yanayofuata hapa chini. Kama unaona haijaandikwa, hapa chini imeonyeshwa nyingine utajaza. Sawa? Na ukishajaza kuna kinachofuata kwamba je, huyo amepata rufaa? Kama amepata utatiki, kama hajapata utatiki. Amesindikizwa? Je, baada ya toka tukio limetokea, ni muda gani utatiki? Muda toka tukio limetokea. Kinachofuata angalia kwamba jarada la shauri limefunguliwa. Kama limefunguliwa utatiki ndio, kama halijafunguliwa hapana. Na kama halijafunguliwa au haihusiki, kwa mfano kesi imeishia kata kule chini au imeisha, utajaza kwamba haihusiki. Ukishamaliza kujaza hapa chini, kama kuna maoni mengine utaweza kujaza maoni mengine ambayo unayaona. Lakini mwishoni hapa kuna jina la mtoa huduma aliyepokea hii fomu. Utaandika jina lake na tarehe, alafu ataweza kusaini hapa kwamba yeye ndo ametoa huduma. Kwa kusisitiza, usisahau kuandika namba ya simu ya mtoa huduma, kwa sababu itatusaidia sana kwa ajili ya ufuatiliaji wa kesi. Labda tutahitaji taarifa zingine zozote kwa ajili ya hiyo kesi, ili tuweze kujua mwendelezo na vitu vingine ambavyo vinahitajika kupitia hiyo taarifa ya tukio. Utaambatanisha, ukimaliza jaza, ambatanisha na fomu ya taifa ya rufaa. Ukishaiambatanisha, peleka kwa asasi mwisho wa mwezi, ambazo baadaye hizi zote taarifa zitaingizwa kwenye service register kama mwenzangu atakavyoeleza. Anaenda kuzungumzia kuhusu GBV, VAC Service Register. Register hii iko kwenye mfumo wa kitabu ambavyo vimeshaletwa kwenye asasi zenu husika, na register hii ina track zile huduma ambazo mlezi au mtoto aliyefanywa ukatili amezipata. Register ni muhimu sana kwa sababu inatuonyesha aina gani ya huduma yule aliyefanywa ukatili ameipata, na kama hiyo huduma ni sahihi kwa aina ya ukatili ambao ameupata. Lakini pia kama hajapata huduma ambayo alikuwa anatakiwa kupata, changamoto ni nini hapo katikati kwenye utoaji wa huduma. Hizi taarifa zitatusaidia kujua tunasaidianaje kuweza kuboresha hizo changamoto ambazo zimejitokeza. Ujazaji wa hii register unajazwa kutoka kwenye fomu ya kutoa taarifa. Fomu ile ya kutoa taarifa ina maelezo yote ya huduma ambayo yule mlengwa ambaye amefanyiwa ukatili amepewa, lakini pia inakuwa na taarifa kamili za ile aina ya ukatili ambao yule aliyefanyiwa ukatili amefanyiwa, lakini pia na vile viashiria vya ule ukatili aliofanyiwa. Kwa hiyo huduma hizo zitapatikana kutoka kwenye ile fomu ya kutoa taarifa za ukatili. Fomu hii inajazwa na CMO, na inajazwa kwa kadiri anavyopata zile taarifa za mwezi kutoka kwa CCW. Kwa hiyo inajazwa kila mwezi kwa taarifa anazozipata katika mwezi husika. Tunajazaje sasa hii fomu ya register? Esther ataenda kutuonyesha jinsi gani tunatakiwa kujaza fomu. Asante Jackie. Mimi nitaelezea kwa details zaidi ni namna gani fomu hii ya VAC na GBV service register itakuwa inajazwa. Kama mwenzangu alivyosema, fomu hii inajazwa na CMO na anatakiwa ajaze kila mwezi, na taarifa za kujaza humu anazipata kutokea kwenye zile fomu, incident reporting form au fomu ya kutolea taarifa, ambazo zote zimekusanywa kutoka kwa CCW na zimekuja kwa CMO ofisini. Na ataonyesha kwa kila namba kama amepokea ndani ya mwezi
January cases labda 10. Namba moja paka namba 10 zitakuwa ni idadi ya kesi ambazo wamezipokea na taarifa zake. Na fomu hii tutaweza kupata taarifa mbili. Kuna ile eneo ambazo ni taarifa ya awali. Taarifa ya awali ya kesi ambayo imeripotiwa na rufaa iliyotolewa na huduma iliyotolewa. Hizi ni taarifa za mwanzoni ambazo zinaweza zikapatikana kutoka kwenye incident reporting form. Lakini pia kuna taarifa ya follow up ambayo tunaipata baada ya kufanya ufuatiliaji wa ile kesi ambayo imeripotiwa. Kwa hiyo kuna eneo la service received ambayo itajazwa baada ya kufanya ufuatiliaji na kuna sehemu ya case status ambayo itajazwa baada ya kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo ukiangalia hapa mwanzoni kwenye taarifa za awali ambazo tunazipata kutoka kwenye incident reporting form, kuna taarifa za huyo mhanga wa ukatili ambao kuna jina lake, jinsia yake, kuna ametokea kwenye kijiji gani na lini amefanyiwa ukatili. Hii ni taarifa ya siku ambayo amefanyiwa ukatili na pia itasaidia kujua hapa ni aina gani ya ukatili amefanyiwa. Lakini pia hapa inasaidia kujua ile rufaa ulioitoa umepeka kwa mtoa huduma gani, ndo hapa itajazwa. Lakini pia hapa pembeni column inayofuata itatupa taarifa ya huduma aliyopata. Kama tulivyosema pale awali, fomu ile ya incident reporting form inajazwa kwa mtoa huduma wa kwanza. Kama kibutu kimerudi, taarifa ya hilo huduma iliyopatikana itajazwa hapa. Lakini kama kuna watoa huduma wengine wamemhudumia yule mtoto, utafanya ufuatiliaji na utakuja kujaza huduma zingine ambazo wamezipata kutoka kwa watoa huduma wengine. Kingine ambacho tunasisitiza ni kwamba kuhakikisha kwamba kesi zote zinafika kwa afisa ustawi. Kwa sababu ni moja ya makubaliano yetu sisi na na serikali kushirikiana namna ya kupata taarifa za ukatili na kuweza kuzihudumia. Kwa hiyo afisa ustawi tutaweza kujua kama amepokea kesi za ukatili. Hapa ndo taarifa inatusaidia kujua je, hiyo kesi imefika kwa afisa ustawi na ilifika lini hiyo kesi. Kwa hiyo kama ni kesi ambayo imeshahudumiwa na kesi imekuwa complete, utamalizia kujaza hapa. Lakini kama kuna kesi ambayo inabidi endelee kufuatiliwa kama kesi ya ukatili wa kingono, sexual abuse, ambayo inabidi upelelezi uendelee au kesi imefika mahakamani, ufuatiliaji utaendelea na utaweza kujaza sehemu husika baada ya kupata taarifa hizi. Na hizi taarifa sio rahisi kuzipata kama huwezi kushirikiana na ustawi wa jamii. Kwa ni vizuri sana kushirikiana na ustawi wa jamii kuweza kupata progress ya cases ambazo zimeripotiwa. Baada ya fomu hii kujazwa, kitu gani kinafuata? Baada ya fomu hii kujazwa na CMO, ataipeleka kwa MNE ambaye ataweza kuingiza hizi taarifa kwenye Comcare. Comcare ni system yetu ya online ambayo taarifa zote zinaingia kule na itatusaidia sisi kuweza kutrack kitu gani, huduma zipi zimetolewa na msaada gani umetolewa na changamoto iko wapi, ili tuweze kujua tunashirikiana vipi katika kutoa huduma kwenye hizi kaya. Lakini kingine cha kusisitiza, kama kuna kesi ambayo ndani ya mwezi huo haijafanyiwa ufuatiliaji na inaenda kufuatiliwa miezi miwili ijayo, kwenye Comcare kuna sehemu inaruhusu kuweza kurudi kwenye ile kesi husika, yule mhanga husika, na uwezo kaongeza taarifa za yule mhanga ambaye baada ya kumfanyia ufuatiliaji. Na kingine cha kusisitiza pia ni kwamba taarifa za kesi ambazo zimepatikana labda January, abuse January tarehe 1 mpaka tarehe 30 zitaingizwa mwanzo wa February ambao ni tarehe 1 mpaka tarehe 5 ili uweze kutrack abuse zote za mwezi uliopita. Kwa hiyo nasisitiza sana muweze kufuatilia kesi hizi na muweze kuzijaza ndani ya mwezi huo kesi za abuse kwenye system na tuweze kufanya ufuatiliaji. Asante sana. Kingine cha kumalizia ni kwamba tupo hapa katika kushirikiana na nyie, wenzangu na mimi tutasaidiana, tutaangalia namna gani tukawasaidia katika kujazaji in case mna maswali yoyote. Lakini pia hizi fomu ziko mbili, zipo in duplicate
kopi moja napaki kwa CSO original, na kopi nyingine mtaipeleka kwa ustawi wa jamii ili waweze kufuatilia zile kesi kama nyie mnavyozifuatilia kwa kushirikiana. Asanteni sana.